<applause> الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما امرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين، صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا مظلوم كربلا وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنزل من السماء ماء فسالت أولية بقدرها فاحتمل السيل زبد الرابية ومما يوقعون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلَ فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءَ وأما, من يم وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمِثَالَ صدق الله العلي العظيم ndugu zangu waislamu tukiwa tunaendeleza au tunaendelea na majalis zinazozungumzia madhulumia makubwa ambayo hayakuwahi kutokea tangu ulimwengu unaumbwa na hayakutokea madhulumia kama yale ambayo yalitokea katika uwanja wa karbala ila yaumi lqiyama ndiyo madhulumia kubwa na ndio maana tutakuja kuona kutokana na ukubwa wa madhulumia hii Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala alivyomwandaa atakayekuja kuchukua thar ya Al-Hussein al alaihi salam lakini kabla hatujafika huko tuangalie baadhi ya mafundisho ambayo twaweza tukayapata katika aya ambayo nimeisoma Mungu subhanahu wa taala anasema anzala sama maa mwenyezi mungu aliteremsha maji kutoka mbinguni au aliteremsha kutoka mbinguni maji ni we mwenyewe fasalati audiyatun biqadariha Mwenyezi mungu alivyoteremsha yale maji yale mabonde yakanyonya maji na yakachukua yale maji kulingana na ukubwa wake liwe bonde dogo litachukua yale maji kulingana na ukubwa wake na liwe bonde kubwa litachukua maji kulingana na ukubwa wake lakini fahtamala sailu zabadarabia katika ule mtililiko wa maji maji yakiteremka kutoka ima juu ya mlima kwenda bondeni yanakutana na baadhi ya vitu kama uchafu uchafu yani si maji yale maji yenyewe yanakutana na vitu ambavyo asili yake si maji vinaingia katika maji na vile vitu vinasababisha maji kuwa na na mapofu sasa yale mapovu ndio mungu anasema kwamba yale maji ya alivyoyateremsha na yenyewe yakateremka kwenda mabondeni yakawa yamekuchana na baadhi ya vitu sasa yale maji yakazalisha mapovu hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo mwenyezi mungu subhanahu wataala anasema kwamba inazalisha povu vile anasema wa mimma yuqiun yu, alayhi fi an-nar ibtigha hilyat au mata'in zabadun mthlo kwamba vitu ambavyo vinaleta povu si yale maji tu mwenyezi mungu hapa anapiga mfano mwingine wa vitu ambavyo vinaleta povu kwamba watu ambao wanashughulika na madini na vile vyuma wanajua kwamba wakitaka kutengeneza vitu yale madini inabidi yaingizwe kwenye moto baada ya hapo yatachemka yale madini ambayo ni khalis yale yanayotakiwa yatabaki lakini kuna vitu mabaki mabaki na mapovu yatabakia vile mwenyezi mungu anasema kwamba na hivyo vinazalisha mapovu sasa kwa nini mwenyezi mungu subhanahu wataala anatoa mifano kama hii anasema kadhalika yadhribu alhaqa lhaqa walbatil sasa hivyo hivyo mwenyezimungu subhanahu wataala anataka awapigie mfano wa gani nyinyi mtaweza kuifahamu haqi na vile vile mkaifahamu nini batil maana wakati mwingine kuzungumza kwa mifano ni bora zaidi na watu wanaelewa sana na vizuri sana kuliko kuzungumza bila kutoa mifano wow. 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 sasa mwenyezi mungu hapa anaeleza kitu cha maana sana anasema Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa anne ama lile povu ambalo utaliona na asiri ya povu linaficha maji na povu asiri yake ni uchafu tukoote asiri yake ni nini ni uchafu sasa mwenyezi mungu anasema lile povu litaondoka sasa anasema wa amma ma yanfau nasa fayamkuthu fi lard ama yale ambayo yanawafaa watu lile jambo ambalo linawafaa watu linawapa faida watu litabaki katika ardhi hebu angalia hapa ni mifano ambayo inabidi uwe makini sana na utajua ninaelezea kitu gani maana mwenyezi mungu anasema kwamba unavyoona pom linavyokuwa na ile mikikimikiki yake na, na kule kuficha maji na likawa refu kuzidi maji kiasi kwamba maji yale maji ambayo ni mazuri na ni safi lile povu linaficha maji basi povu hili ni batili huu ndio mfano ambao mwenyezi mungu subhanahu wataala anaupiga kwamba batili iko hivi batili ni kama povu yani batili unavyoiona ina ng'ara kama povu lilivyo batili unavyoiona inaonekana haraka maji yakipita yakiwa na povu huwezi ukaona maji utaona nini povu ile ndiyo batili sasa mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema yale ambayo yana faida kwa watu ambao ni nini ni maji kwa hiyo yale maji ambayo yana faida kwa watu yenyewe yanabaki katika ardhini yanaingia ardhini kisha ardhi inakuwa na mimeya ardhi ambayo ina matunda ardhi ambayo ina kila kitu kutokana na hayo maji yale matunda yanakuwa ni musmira yanatoa matunda kutokana na yale maji sasa hayo maji mwenyezi mungu subhanahu wa taala anaonyesha kwamba hiyo ndio nini ndivyo ilivyo haqi mungu anasema kadhalika yadhribu llahu alamthal hivyo hivyo mwenyezi mungu ndivyo anavyopiga mifano si mfano mmoja tu kuna mifano mingi ambayo ameipiga ndani ya qurani lakini hiyo mifano yote mwenyezi mungu subhanahu wataala anataka sisi wanadamu tuelewe kwa sababu kama nilivyosema kwamba ukizungumza kwa mifano unaeleweka zaidi kuliko kuzungumza bila mifano lakini kama tulivyosema kwamba faida ipi ambayo twaweza tukaipata katika aya hii maulama wanasema kwamba siku zote haqi hapa imefananishwa na, na maji kwa sababu nyote mwafahamu kwamba kuna aya ambayo mwenyezi Mungu subhanahu taala anaelezea ndani ya qurani kuonyesha kwamba kila kitu uhai wa mwanadamu na si uhai wa mwanadamu tu upo ndani ya nini ya maji vilevile mwanadamu kama mwanadamu uhai wake na kuwa mwanadamu lazima awe ni yule mwanadamu ambaye ima yeye mwenyewe anashikamana na haqi na anatetea nini haqi ama batil siku zote haina, haina faida yoyote kama vile yale mapofu hayana nini nani katika nyinyi aweza akanipa faida walau walaumoja nini ya yale mapovu kama yupo mkono anipe faida ya. anipe na maulama wanasema kama, kama itakuwepo faida ya hayo mapovu basi ni nini ni faida ambayo ni nini ni batili si faida ambayo itakuwa ni faida yenyewe maana yake na hatuwezi tukatumia neno faida yani hilo povu litatumika katika njia ambayo si si sahihi sasa hivyo hivyo ndivyo batili, batili ilivyo hakuna hata siku moja waweza ukamwambia mwanadamu mwenzako kwamba batili ina nini ina faida batili ni nini ni batili au siyo sll la muhamadin wali muhamad lakini vile vile povu linafananishwa na wale watu ambao wanajiona watu viburi kwa sababu mtu kiburi anataka atembee wima ajikweze ajikuze kama vile povu lilivyo kwamba linaficha maji maji ambayo ni sahihi maji ambayo ni safi lakini linataka lionekane lenyewe kama lenyewe hali halina nini halina faida lakini vilevile vile katika aya hii maulamao wanatuambia kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala anafananisha maji na nyoyo ambazo ni safi nyoyo ambazo zinaweza zikachukua kila aina ya mafundisho ambayo ni, ni sahihi na kumwabudu mwenyezi mungu subhanahu wataala ama povu kama povu ni zile wasawish sheitania ambazo zinamshawishi mwanadamu kiasi kwamba anakuwa hafanyi au hatendi yale matendo ambayo ni sahihi siku zote yule ambaye ana zile wasawis asheitania basi atakuwa anafanya kwa mjibu wa sheitani anavyotaka kwa hiyo naye ni batil kitu kingine ambacho twaweza ndugu zangu tukakifahamu hapa ni kwamba sisi kama matulabu la ilmi tuko sehemu gani sisi ni yale maji ambayo ni safi yamefichwa na povu au sisi ni povu lenyewe maana si kwamba sote ni maji safi hilo twaweza tukaithibitisha kutokana na baadhi ya watu walivyo na kutokana na baadhi ya fitina ambazo zinapatikana katika taasisati ndio hapo tutajiuliza kwamba baadhi yani wanasoma lillahi au wanasoma ili lilmans maana anayesoma lilahi anakuwa ni kama maji safi atakwenda kuiongoza jamii ama yule ambaye anasoma liajili almansab basi anakuwa ni kama povu kwa sababu hao ndo utawaona wakifika huko na sehemu nyinginezo wanaleta fitina katika jamii na kama wewe utakuwa ni maji safi huhitaji kujikuza na kujikweza na kujiona bali wewe mwenyezi mungu atafanya nini atakuinua hutakuwa kama wale ambao wanataka wajiinua wenyewe kwa sababu ni batil wanataka waonekane kama povu salluala muhamadina wal muhamad sasa hao mapovu utawaona kwa sababu wanataka waonekane sasa utamwona anakwenda kwa mganga kutafuta dawa ili kwa sababu naona niko chini sijaone kama lile povu nataka uni... ili aonekane unaona takwenda kufuga vitu ambavyo havipo katika jamii ili aonekane kama yeye la sio hivyo mwenyezi Mungu subhanahu taala hususan sisi kama mwenyezi mungu subhanahu wataala ndugu zangu anasema yarfaillah alladhina amanu minkum waladhina utu ilma Darajat. wallahu bima tamalun ta habir kwamba mwenyezi mungu subhanahu ta'ala anawainua wale yni wale ambao wameamini kutokana na nyinyi wameamini katika nyinyi mwenyezi mungu subhanahu ta'ala anafanya nini anawainua wladhina utu ilma na wale ambao wamepewa elimu lillahi subhanahu wa mwenyezi mungu anawainua shekhana mwenyezi mungu anasema nawainua kwa darajati na darajati hapa ni nakira mwenyezi mungu wewe kama umesoma kiwango fulani na mwingine kiwango kingine basi mwenyezi mungu atakuinua kulingana na kiwango chako cha nini cha elimu sasa wewe huhitaji kuwa kama povu ili uonekane utafute dawa kwa mganga ili uonekane kwamba wewe ni kiongozi uonekane kwamba unafaa ya nini ndugu yangu Sali ala sisi lazima tuwe na ibra namna gani mwenyezi mungu subhanahu wa taala anavyotupigia mifano katika mifano hiyo tuelewe mungu anakusudia kitu gani salu ala muhamadin ala Muhammad lakini alimamu lhuseini Al baada ya kuyajua ku hayo kujua haqi ni ipi na batili ni ipi na alimamu lhuseini hatuwezi tukasema kwamba kuna haqi na kuna alimamu la alimamu huseni ndiye haqi na Husaini ndio nini ndiye haqi kama vile alibn abitlib aliu maa lhaqi wlhaqu maa ali ali haki na imamu ali nini ndiye haqi si kwamba kuna haqi na imam kuna imamu husein kuna haqi kuna ibn abi talib la kuna indimaj huwezi ukachanisha sallu ala Muhammadin wa wali muhamad <tipuluhi> kwa hiyo imam yeye anasema alla tarauna

sasa anawaambia watu ndugu zangu waislamu kwamba nyinyi hamuoni kwamba haki haifanyiwi kazi na batili hakuna ikataza ili mumini aweze kuwa na matumaini ya kukutana na mola wake sasa anasema kwa hilo ili mumini awe na matumaini ya kukutana na mola wake hayo yote yanasimama juu yango sasa anasema fainni la ara almauta illa saada kwamba mimi sioni mauti isipokuwa ni nini ni utukufu kwangu si udhalili na kuishi na madhalim ni nini ndo udhalili huo kuishi na madhalim ndo nini ndo udhalimu sasa hapa alimamu al-Husaini alaihi salam vile, vile anatupa ibra na anatupa mazingatio namna gani sisi tutaweza kuwa na al istiqama fi ha? imam al lhuseini alayhi salam yazid ibn muawiya alikuwa na uwezo wa kumpelekea nini fayda. Fayda, ha? imam al lhuseini akakubali akawa chini ya mtawala sasa jiulize we ndugu yangu mwislamu wewe hapo ulipo ukiletewa fedha watu wanapewa kidogo tu wanamwambia wewe mwisho wa mwezi tutakulipia kodi ya nyumba lakini tunachokitaka ni nini tunataka utuletee maneno kutoka sehemu fulani taasisi fulani sisi tutakulipia ili tuweze kudhoofisha ile taasisi jamaa anapiga makofu anasema alhamdulillah sasa wewe huna istiqama fi tablighi risalatillah huna huwezi ukawa na msimamo al na alimamu lhuseini kama nuru yetu kama kiongozi wetu anatuonyesha namna gani sisi tutaweza kusimama na kuamrisha mema na lengo la alimam lhusen al ni nini uridu an amra ma'ruf wa anha 'anil munkar. وأسيرة بسيرة رسول الله رسول الله فموجنا أبي علي بن أبي طالب يعني أن أتاكا أندكتك سيرة نمنين و بانا محمد صلى الله عليه و وَسَلَّمْ فموجنا ناني نبى علي بن أبي طالب صلى الله على محمد و محمد mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala anasema wa, ta wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa wa wakafaa billahi hasiba wale ambao wanafikisha risala ya mwenyezi mwenyezimungu na wanamwogopa yeye hawamwogopi nini mwingine ha, sasa sijui wewe unamwogopa nani unamwogopa mungu au unaogopa yule ambaye atakuajili au unaogopa yule ambaye atakuja kukuambia kwamba mimi nakufanya wewe uwe ni jasusi hapa mfano kumtujalie si kwamba ipo kwamba uwe ni jasusi ujasusi fulani na fulani na hawa wote kisha unaniletea habari kisha mimi nitakuwa nakupatia chochote kwa mwisho wa mwezi sasa hii si sio msimamo hapa unawauza wenzako alimamu lhuseini al mm. alaihi salam lau angetaka angechukua kila kitu kwani yazid ibn muawiya hakumtumia watu wamuulize ya husein unataka nini sisi tukupatie lakini uachane na mambo hayo alimamu husein hakuwajibu maana Mwenyezi Mungu subhanahu taala amewawekea kila kitu siku moja Dharr alikwenda kwa ibn abi Talib anamwambia kwamba mimi ni fakiri sina chochote imamu ali akasema sawa alimwambia niletee mawe akamletea imamu ali akayapiga yale mawe yakageuka kuwa dhahabu akampatia abu dhar akamwambia kauze kajikomboe kapate pesa lakini hebu soma namna gani alimamu ali alaihi salam alivyokuwa naishi wamewekewa kinia yako chini ya baiti. kisha yazidi anakuja kumlaghai alimamu lhuseini alaihi salam akimwambia kwamba wewe unachokitaka sema tutakupatia lakini uachane na utawala mpaka imamu akamwambia ni mtoto wa zina yabuna zarqa takanini huu ndio msimamo katika tablighi kama unataka kufikisha tablighi ya mwenyezi Mungu subhanahu taala lazima uangalie alimamulhuseini maana al Ali imamu lhuseini ni yule ambaye tunamwangalia kwa macho mapana hatumwangalii kwamba ni imamu lhusein ambaye amekufa katika uwanja wa karbala tuje hapa tuyazungumzie tulie na kadhalika kisha tuondoke la alimamu al huseini ana ibra kubwa imamu lhuseini ana mafundisho makubwa imamu lhuseini haishii ndani ya huseinia imamu lhuseini haishii ndani ya kumzungumza tu bila kufanya matendo salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Oh, lakini kuna baadhi ya mambo sasa ambayo ndio ya msingi ambayo nataka niaelezee maana huko tukipitapita tukisikiliza baadhi wanasema kwamba wale watu waovu wale watu ambao imamu ali amewazungumzia kwa hali ya ndani sana lakini sitaki kuelezea wanasema alimamu al husaini ametoka kwa ajili ya dunia kuitafuta dunia na ndio maana aliamua kupigana na mtawala kama yazidi kwa ajili ya kutafuta dunia lakini jamani napenda niwaulize aliimamu imamu al kweli ametoka kwa ajili ya kuitafuta dunia yupo miongoni mwenu ambaye anakubali kwamba aliimamu imamu al alitoka kwa ajili ya kuitafuta dunia si nimeelezea ali ibn abi Talib anafanya au anayegeuza mawe kuwa dhahabu na anampa nani abudhar mabalu alimamu lhuseini lakini mimi nataka ni hata Ibn taimia alisema hivyo na hata hawa majalabidh alwahabiin na wao wanasema hivyo kwamba alimamu lhuseini aliuliwa kwa sababu ya kuitafuta dunia lakini kuna riwaya ndefu kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi waalihi wasalama hata bukhari ameinukuu hiyo riwaya mwisho wapokezi ni wengi sana hasiwezi kuchukua muda kuisoma inasema kwamba samitu na mwisho kabisa inamwendea huyu ambaye anaitwa arashath bn suhaim

ya Iraq na yeyote ambaye atamdiriki basi amnusuru sasa tunakuja hapa lau tukisema kwamba alimamu lhuseini alaihi ssalam amekufa kwa ajili ya kutafuta dunia bwana mtume wa salllalhwwasalam anasema kwamba kijana wangu huyu atauliwa katika ardhi ya iraqi na yeyote ambaye atamkuta yuko katika madhila basi amnusuru iweje bwana mtume alihi wa wasalaa atwambie sisi waislamu tumnusuru aliimamulhusaini hali ya kuwa huyo imamuhuseini atakuwa anapigana kwa ajili ya dunia inamaana bwana mtume anatuamurisha tumnusuru mtu ambaye anakwenda kupigana kwa ajili ya dunia jamani inaingia akilini haiwezekani bwana mtume anatwambia tumnusuru alimamuhusni na al kumwelezea kumegawanyika vigawanyo vingapi نكتيك رواية ونمتم يا نسمة أخبرني حبيب حبيبي جبرائيل أن ولدي حسين يقتل بشاطئ الفرات فمن أدركه هو ومن تركه فلعنة الله عليه جبريل أن أكون أنبياء وبنمتم محمد صلى الله عليه وسلم وال kwamba huyu huseni atauliwa katika fukwe ya wapi ya furati sasa anasema yeyote ambaye atamkuta huseini anafanyiwa madhila basi ahakikisha anafanya nini anamnusuru na kama hatomnusuru basi mwenyezi mungu afanye nini amlaani watu wengi wamelaaniwa watu wengi wamelaaniwa kwa hili sasa nukta ya msingi ndio hii iweje bwana mtume alayhi wa alaihi waalih wasallama awalaani watu ambao hawakumnusuru imamu lhuseni hali ya kuwa imamu lhuseni amekwenda kupigana kwa ajili ya dunia inawezekana haiwezekani bwana mtume atuamrishe kwenda kumnusuru mtu ambaye amepigana kwa ajili ya dunia dalili nyingine ndani ya Qur'ani ayatu tatahir inama yuridu llah liyudhhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatahira ambayo imewateremkia watu watano akiwemo imamu lhuseini na, na, na kisa hiki ni mutawatir kisa hiki kimesihi pande zote sasa ina maana ali imamu lhuseini ambaye mwenyezi mungu amemondolea uchafu na, wanasema kwamba alimamu Husaini amekwenda kupigana kwa ajili ya dunia na kuipenda dunia ni katika uchafu si katika uchafu sasa kama ni katika uchafu ina maana maneno ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala ni ya uongo kwamba amewaondolea uchafu hali ya kuwa huyu Husaini bado anafanya nini anapenda dunia na kupenda dunia ni katika uchafu ima tukubali maneno ya hawa majarabidha au ukatae maneno yao kwa sababu mwenyezimungu subhanahu wataala hawezi kuzungumza uongo ndani ya Qur'an aya hii sallu la wa ali Muhammadin. Muhammad ndugu zangu dalili nyingine kwamba sote tuna uzowefu katika masala ya kidunia tunaona watu wakipigana kwa ajili ya dunia watu wakipigana kwa ajili ya dunia wale viongozi jamani mnawaona wanakwenda wana kupigana vitani au wanakodisha mahoteli ya nyota tano katika mahoteli ya ulaya wanakaa huko wanawatuma watoto wa watu wanakwenda kupigana wale watoto wakifanikiwa wale mabwana watatoka katika hayo mahoteli ya ulaya marekani New york wapi ndio watakuja kufanya nini kutawala kwamba tumeshika nini utawala sasa iweje alimamu al husaini alaihi salam yeye anaitafuta dunia anakwenda kupigana yeye mwenyewe mpaka anakufa kishahidi inaingia akilini labda kama yupo ambaye inaingia akilini aweza akasimama akaniambia dalili nyingine kwamba sote hmm tuna masala ya Yau, tuna uzoefu katika haya masuala ya kidunia hususan ni wale ambao wana watoto umemwona nani ambaye anatafuta utawala na anatafuta ukubwa ha? kisha yeye anakwenda kupigana vitani anatanguliza watoto wake wangapi katika watoto wa alimamulhuseni ambao wamefia vitani sote tunafahamu kwamba jamani ukitaka upate ukipata kitu kinono si ndio? unataka ukile na familia yako sasa imamulhuseni iweje anatafuta dunia atangulize watoto wake wote wafe ha? wote wafe kisha sasa akija kuipata hiyo dunia atakula na nani hmm? atakula na nani kama alimamu lhuseini alaihi salam alikuwa anatafuta dunia kama ibnitaimia na mawahabi wanavyosema kwa hiyo ndugu zangu waislam angalia alimamu lhuseini anamtanguliza mtoto mdogo mtoto wa miezi sita na leo ni siku yake watoto mabarobaro vijana wa alimamulhuseni ambao ni nguzo yake anawatanguliza vitani ndugu zangu waislamu alimamulhuseni kama atapata huo utawala basi atakula huo utawala na nani tuwe tunatumia akili ambazo ni salimu tukitaka kutoa tuhuma na kuzungumza maana wengine wakizungumza wakidhani labda wanazungumza ima wasikilizaji ni mabwege kama wanavyosema si mimi ni wajinga jamani ala ala wow. wa muhamadin waalimuhamadi lakini ndugu zangu waislam mungu subhanahu wataala ndiyo maana atakuja kuchukua thar na kulipiza kisasi kwa wale ambao wamemuua Imam al imamu lhuseini alaih ssalam kwa sababu wauaji wa Imam al imamu lhuseni wako waaina mbili kuna wauaji wa Imam al imamu wale ambao walifika, walishika mapanga katika uwanja wa karbala na wakapigana na aliimamu lhuseini al na wakamuua na vile vile kuna hawa ambao wanamuua alimamu lhuseni kwa fikira kwa kueneza propaganda kwa kueneza wongo kuhusiana na nani na alimamulhuseni hawa wote ninini? ni nini ni wauwaji wa alimamulhuseni sasa angalia mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anavosema kwamba wala taktulu lnafsa alati harama llahu ila bilhaqi na wala usiuwe usi nafsi ambayo mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala ameiharamisha isipokuwa iuliwe kwa haqi kuna maelezo yake sitaki kuingia huko waman kutila madhluman fakad jaalna liwalihi sultana fala yusrif fi lqatl inahu kana mansura kwamba na yule ambaye atauliwa madhluman basi tumejalia kwa walii wake yule msimamizi wa mambo yake aje achukue nini kisasi lakini mwenyezi mungu anasema kile kisasi atakachokichukua kiwe kinaendana na tendo la yule bwana alilolifanya kama ameua basi wewe inabidi ufanye nini umuue au uchukue nini dia fala yusrif qatl kwa sababu kisasi katika wanadamu ni kimoja tu yule aliyeuliwa na yule aliyemuua basi ima atauliwa ama maulama wanasema kwamba kisasi cha alimamu lhusen kwanza kuna kisasi cha nafsi kama imamu huseni mwanadamu katika jamii lakini kuna kisasi ambacho ni cha dini kwa sababu alimamu lhuseni alikuwa anafanya nini anatetea dini sasa katika kuitafsiri aya hii alimamu sadiqi anasema kwamba innahu kana mansura kwamba imeteremka kwa ajili ya alimamulhuseni alaihi ssalam kwa sababu alimamulhuseni yeye ni karama ya mwenyezi mungu aliyoiweka kwa Husaini kwamba wale ambao nimeelezea kwamba walimuua katika uwanja wa karbala na hawa ambao wanamuua kifikira wote mwenyezi mungu ameandaa atakayefanya nini atakayekuja kuwaua siku kuwakemea la bali ni kuwaua kwa sababu mwenyezi mungu ndio maana kamwandaa nani alimamul Mahdi صلوا على محمد وآل محمد إنه كان منصورا أن يقصد وأني الإمام المهدي أجل الله تعالى فرجه شريف نديو معنا زيارة نسمة فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني

samiat bidhalika radiyat bihi ina maana lana inawateremkia lakini vile vile alimamu lmahadi alaihi ssalam atakuja kufanya nini sasa kumalizia ndugu zangu waislam tukiwa katika usiku wa mwisho yani katika masala ya kuzungumzia au kama maulama walivyojiwekea kwamba wanamzungumzia mtoto mdogo kama nilivyowaambia kwamba aliimamu lhuseni alaihi salam yeye kaenda vitani katanguliza mtoto mdogo katanguliza familia yake familia yake ikauliwa na aliimamu lhuseini alaihi salam lau ndugu zangu wa Islam si kama hawa wanavyosema kutanguliza watoto wake mwisho wangesema kwamba al imamu alikuwa na tafuta dunia lakini alimamu lhuseni alayhi salam alitanguliza watoto wake ili wauliwe na watu wasija wakawa na maneno kusema kwamba alimamu Husaini alikuwa anatafuta tafuta dunia lakini ndugu zangu waislamu leo ni usiku wa kumkumbuka mtoto mdogo sita, wa miezi sita ndugu zangu waislam sote hapa tuna watoto tunajua namna gani watoto wanavyoumiza sote tuna mapenzi ya watoto kila mmoja akikosa mwanaye hajihisi kuwa na raha lakini ndugu zangu waislam alimamu al husein katika siku ya ashura alikwenda katika uwanja wa mapambano alipofika kule ikabidi arudi lakini alimamu lhuseini alipofika katika mahema akakutana bibi zainab alaihi assalam amechukua mtoto aliyul al asghar huyu mtoto mama yake ndugu zangu wa islam maziwa yalikuwa yamekwisha kauka mama hana maziwa mtoto analia mtoto analalama bibi Zainab akampa mtoto huyu alimamu lhuseini imamu lhuseini Husain. akawa nasema kwamba kama sisi tuna makosa sisi watu wazima tuna makosa na huyu ni mtoto mdogo mtoto ambaye hana makosa basi ngoja nimpeleke kwa hawa maluunun huenda wakakubali wakampatia maji maana alimamu Husaini amejaribu kumpa ulimi huyu mtoto lakini bado hata ulimi wa alimamu lhusein alayhi ssalam ndugu zangu waislamu ulikuwa umekauka alimamu lhuseni akamchukua mtoto alipofika mbele ya maadui ndugu zangu waislamu maadui walivyomuona mtoto maadui wakaanza kusema maneno mengi alimamu lhuseini akawaambia jamani kama sisi tuna makosa kama sisi tuna madhambi tunaomba mumpatie huyu mtoto mdogo maji uona ana lalama hana maji amekauka na mama yake hana maziwa ndugu zangu waislamu lakini watu nyoyo zao zilivyokuwa ngumu kama mawe ndugu zangu waislamu alimamu husaini wakati anasema hayo umar bni sadi akawa amewaambia ndugu zangu waislamu kwamba nani ambaye anaweza kujitokeza akaweza kumaliza huu mgogoro na alichokuwa na kusudia kwamba ajitokeze mmoja aweze kukata shingo la huyu mtoto mdogo ndugu zangu waislamu lakini hapo alikuwepo mtu ambaye ni maluuna mtu ambaye ni harumala bunkahil watu mpokezi anasema tukamuona huyu harumala ameweka amechukua upinde wake na ule upinde akatia mshare akaangalia ndugu zangu wa islamu upande wa alimamu lhuseini alayhi salam akarusha ule mshare mpokezi anasema haikupita muda nikaona shingo la mtoto mdogo asghar limeshaachana amempiga mshare uka, ukaanzia upande wa kulia mpaka upande wa kushoto yule mtoto kwa sababu alikuwa amezimia kutokana na kiu kikali yule mko, mtoto akawa amezinduka kakamchukua baba yake akawa anamwangalia usoni baba yake anasema kwamba baba yangu kimetokea kitu gani lakini ndugu zangu waislamu hapo huyo mtoto akawa anapiga miguu kana kwamba ni kuku ambaye amechinjwa alimamu lhuseini alayhi ssalam ndugu zangu waislamu akawa ametia mkono wake damu ikawa inatiririka kwa wingi al lhuseni akisema haya ni madhulumia namna gani ya Rasool allah ya Rasool allah haya ni madhulumia namna gani ya rasulllah <laughs> aliimamu lhuseni akaweka mikono yake akakinga ile damu ya yule mtoto mdogo ambaye hana hatia yoyote aliimamu lhuseni akachukua ile, ile damu akairusha angani أقسم يا الله تقبل قربانا يا الله تقبل قربانا إنا لله وإنا إليه راجعون